Tiga. Unaweza kuziona plagi mchifuka kidogo, lakini tunaenda kuzisafisha kwa kutumia ultrasonic cleaner. Basi hapo inatosha. Unaweza kuona tofauti ya mwanzo na baada ya kusafisha. Karibuni sana Serious Motor. Karibuni sana. Unaweza kuona hii plug sasa hivi kwa tofauti kabisa na mwanzo. Tofauti kabisa. Kwa jamani, karibuni sana. Karibuni sana Serious Motors. Karibuni wateja wetu. Karibuni sana. Na gari sasa ukiwa na plug kama hizi, gari inanusa mafuta. Yaani hata siku moja haiwezi kula mafuta. Lakini kama ufanye service, gari inakwenda kupiga mafuta sasa. Na huwezi jua kwa sababu inakuwa labda unahisi kama ni kawaida, kumbe sio hali ya kawaida. Lakini ukiwa na plug kama hizi, kwa kidogo